Bienvenue sur votre chaîne Radio Doif. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. On est là que pour vous, chers abonnés. Suivez les journaux de nos confrères de l'ERTC. Depuis le Comore sur votre chaîne radio préférée Radio Doif. On est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum atukufu mdunge matangazo ya ORTC. Bonesu la swana libula kirasmi ya mfumo tiinu. Armole jumba la swana la hea banda maji ya itanda. Ubalwa ya juma inu umkonti wakadhukuru enamna ya barikisha umjilano hadara jahezi la duani za hele bara la Afrika. Zinu mwenkoni mwezi madam shinzi za imise tarifa habari ya hatu ya makatianu. Umbulwa wa hele bonesu armole jumba la swana la hea banda maji utukuzi ha. Omdengo fumvu wa waziri Mustadrona Abdu ulo na hamuda zidhwamana za raisi wa hedaula. Lakini madhwamana bali na mbali wa hensi wa udhuria ili ushangiri ya waziri wa matembezi neze swana nane madhwamana nane dhwamana muhumu wa hili jumba la swana alinu ili unika jirma zehazi za hautungaji wa shikomor. Tihumbili za dungana lebonesu ungalidungi yao huendelea. Salim Zarkashine matalazuzi ya Badria Saidomar. Uinde waziri wa hele tumu ya wakiliwe rais wa hedaula de ya tianziani umbula wa hema afaliano. Zinu zisababisha tengo jenji la sirikali ilika havyur. E waziri ya dhaminishi wa hema tembezi haonesa ukange radhi na nrungu hamanda zinu. Umori ya handa tifereshiani ukaya ranguleo vani raona i mafalini ya virabahe artizana varisimia mwezi mkwemba leo ya artizana ike harmazi legislasyon. Do ya artisana i daula ayerenge mihono milu akayerenge rangu halibe wantongo lukumarekaza katulanziani wawo sujo tulanziani rangu leo. Ako nserengosha bahonu ni mboshele marhaba madame la directrice Ramatu gulamu kambane aka kondisa anteweke versimia mwezimbi mba rangu leo katsuska weke. Urdi hale rajuwa mbabulu aduka la artisana nzuani harma idaho la chambre de commerce Waburja lini hunu mazadi la handani leo jarmanye sa nilboneso la uraya wa shikomori ziswana za shikomori wavor simia mwezimu huka harma muda mshashivani rito jarifanye umuji wa artizana umuji wa swana yani village artizanali kumba ne mazari uparo wahanu risipweshi la marahaba community ya salmani risipweshi la marahaba mbumera risipweshi la marahaba uprefe wa ilbavulo Hazi fanya tawari, warta kabadisha, ishuanza, tuko mbande tufanyo village artisanal. Sikuwe shile maro haba u teknisye, wa architekti ilo kumbade basho, ati ahima andambio tayi, intinu ya ngianziani. Sikuwe shile maro haba u raisi wa idawla ilo kumbane ande konje, tihala atoregea vani. Haibu ilo mbane afanya mba artisanane turizmu ike de juhudi ndibuavu numero harmu ekonomi ya idawla. Yana sijuwa mba artizana na ekonomi na environma zozu kumanezi lungamana wadzima wabu risimboshi la marahaba watu ya nziana kwa himilia zi sektor zini na wabu risimuambia ni maraya wanata mbane rato mpuse ni musome artizana musome turismu mana 2019 vani yode zi sektor mbili za kizwa mbeli na idawla Umuhimu wa heber na majinu Dootija suraya ezeswa nao za shikomor na uonesa ujuzi wa huwa zifanyao. Lindaho la sirkali la saidiwa armo proje regional COI. Ikao liaramiwa ni niyoropeni. Rikana mahakumebanu lika lirengwa ni komite yovonze, komite iranie. Doku heze juu liza he daula ranzi 2017 irinkiwa.
rikaufanya hazi ndani omuoni ngajalie kwa leo ino rikaujari mpareni riri mwambieni karilibu akirasmi na bwa partiri ya leo hena mndu onzo ya jafanye komandi ankantite haomba vititi hususan ya he emavazi hatu rea mrumshe rea mrumme hususan daharuma zinu zendele yao za heze dekorasyon ze za hoze l'hotel abonge abonga mzujwa kai hazinu kabza jushinda rifanye wetino msaida wa he daula sha hususan les ministères razifumwa bala za education nationale za he culture ne artisan ondo alozao sha hawarmi wa hususan ne coopérative artisan kwa mwashul maraba encore une fois manajana rila la hono taminui au som prepareani zerongo hizo Holiho Rahmatu Gulam, mudirjim la wahezi sonanzinu, umuhimu wa usikunu, dobungu za umju wahezindu zila ubunze, na zinu nga zijo sababisha ubure ubunguzi. Dojua ya ukaya, idha miri mshinzi ya hele bone selinu, dovenua hamsinadi zenye juzi zinchizi ilo na wana wakomor, haruma zehazi za utungaji na naswa na gebenu haondro ya ukaya, ekomor yu upande unu, ngeo ya ujifahari huli honde daraja ilo na wana wahensi wafanyao zehazinu. Binti Mwajuna Amada Mbaraka wafanya utasi habari. Wahezi hazi za mihono waringa fuvu harumai mahafali, wafanya bone sola hezi hazi za hao, hamande leva ula kindrume, kandu, joho na dagla, eza ho andruwa shema gauni ya sahare. Maria Maibura hasomu hazi za masonyo ihomaore, yeuswa naisha zedara neziridu. Hajuhanza ya somese wanruwa saya ama katina zenchida. Nji wa Johanza ba twandwa mndra wa Johanza shande zina nafasi za hangu akuntu kwarenga mndu na mimi sana nafasi ya ukayani buwe hazi ehe shanga bo wenji wa Johanza kwa uno wenji kwa tsina barongo zwafanya sotwa na washe watina ndongo wafanya osha eni warangani wafanya kwa ta machine nsina namba machine nzima mmono bio na ibalai homa wore aliati swali hiyo usonya kanduza mhono tsoloka kairi ndunge inu manene joni fesha hunduniani nanti hile Alafuni usonya kandu ya mhono ti tuluhuza amru habla sheta mbaya hajati sonyo halilibi. Fauzia Hamadi yehuza masala ikao yotahaniwa ili usahilisha imakilia. Owahezi hazizamiri wa ufanya zita nda mabiro na naziri. Litaramu wa walo nilo ndabu yaka. Uwakomoru ngwa wagizao hawinji zindu ikao ngwa juzi parisa wanunti juu. Bandabiti wanu woswa na isha majaya. Wafanya boneso lazana zafanyiwa hama karto. Omtayarisho mafali ya tanga nyao wahezi hazi za swana wala harmazi ntananta za hemabavu. Zinu hawanza wandu warambue utaalamu ulovanu ntiju. Uwandu wa she mafanya hazi za tumo waheze nti za Cote d'Ivoire waona na informanti yenu vazimano wa Comore ili hawazima waone za bidizi tilwanziani harmo mkade wumbadiliano ze bidhwana dunge melo zaidi wajima na Badria Said Omar. Wanu wandu wa zaidi wa Cote d'Ivoire diwapara wandu wa zaidi wa Comore ili watekeleziza namna ya ufanya ili ele tumula hao like na faida. Imafura ya karite yanunga yafanyiwao ni maivuarien. Holihu ndao inu namna njema ekangwa huzawe maadili ya hao banu Komor. Helikao wa Komor ngwa jo huza ya hao iho Cote d'Ivoire. Abunge ngeo wajibu wanu wazadi wanu wajue namna ya hongusa ze tartibu zinu. Amande nahamba wanu wadungana na Madame la Consul na organizasyon ya warenga ya walivyo msafara hopi ya wanu. Wajona nana wanu Union Demek maulu, wajona nana wahadisi namna je ezi mahadisi yanu wajushinda tiluanziani. Paswa ni nrongo ya nza mapesa ya bo wala uunga walidhi yao maivuarieni wanzo waje wawoni hunu Union Demek namna je wajushinda wasaidi wanashu wa Komori waproduzi hawa inji hata washinde zibalua zile Cote d'Ivoire. Wajona nana tena ni Minister de Finance paraporo ya ni nrongo za husu empo za husu duani, wanduwa shinde waone na mnaje wanduwa shinde wanadisi ikabuja produi ivuarien Komori ititambihe na ikabuja produi ya shi Cote d'Ivoire ya shi Komori ya nzwende Cote d'Ivoire ititambihe.
Projeinu ge John Janziani ikao wa Komoro waunduze taratibu za ubahi za madini yao. Ukaza kifu ya jumainu unumoroni mkonti wanti hundaru waka wajiwashia jumwe biashara niziladuani. Awandesiwa ni wataalamu habari jazinu mkonti wazi unu unyamili ya hamsinadi zi azma za utanziani harmo muhazu izili na kumenashenda harmo ziladuani za helebara la Afrika hadhirma wakala wanti nsanu za helebara. Mara ya saya na renshe sauti ya Badri ya Said Omar. Algeri, Uganda, Guinea, Lesotho, Rwanda na Komor zinu ndezenti za kaupanga esheikao shaka upanga eshiwanda shahazi shaka hendelea hunu moroni. Utwalia enamna ya ufanya hazi haruma emiva ya hela duani umuhazi uzili na kumi na shenda tiza kamtwalaani haruma omuda eshiwanda shinu shahendelea. Huli hundi mudiru jimla wa hela duani ya Komor zihazi zendele ya haundu na warenga funvu wajibiwa nezi faida za parihani ya. Baada ya ratimi zizi hazi na wakatiba jimla ambao rapor final ikao renga zanungu ikao ema director general de douane wazi kubali uma wa September kanu wanawangalie namna je zanungu hizo zijunja nziani aruma zenti za Afrika zonti zijunja nziani baina ya makungumanyo ikao ya panga azi mabara mbali na mbali au zi region mbali na mbali za Afrika ilizi hazi za ki ila duani zitangani hao ni strategi mkuu ya he Union African nukungumanyo la he zijuma madula za Afrika fanyata zikenungo za kweli iliri shinde ri waswili ni nyumbao agenda ya umazi uzili na mgomera ndaru na ndaru nungu inu shingazi chizunga mba pa inungayo pulao mizunga chanda ya kazi nga uzandani zanga sifanyo armenti hatu uhusu omtisanganyo wa he ze ekitiso adizezen zi Afrika na mna voko maudu inshallah taala integration yo shindelika nishindu idzima. Colonel Ibrahim Aba ikao liyaka wakili mudiru jimla wa hela duani ya Gine hakubali zihazi zafanyishiha. Gandhi leone taarifa habari na soke madhamana wa herabitoti alhairiyati alislamia amande haina mfumo nti wa jimi za mkonti mfumo nti yenu omjini mde waka wajwashi ya juma usilamu ne madaka baoni renda rongo njema ili uje uliwazema. Ahmed Abdallah Hussein na Ibrahim Kavavo wakahavir. Omkonti unu ukashwa baha wa upanga waone saima za babi maisilamu wadofanya rongo njema zijuu waruhusu waone faida wa hamungu. Ugunisa nize njemaika waka mruwa fanya zofuta zembi mruwa fanya ili irisane kame zunguwa venze irisinganie rifanye njema zaidi rihundane nize rauza mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala kamruwa afanya maasu ya jene tauba na tauba ngiona namna daru inamna handani bujihunua arumala maasu ufanyao utirejei tena, uwazimi utirejei tena. Ea vili, doka uwazimi ukakura urejei maashu tena. Ea raru, eka haki ya hona manadamu utahia usami. Hauka mnezi msubhana kwa taala, ikanjia baina haki ya manadamu na manadamu. Hama mpaka unru ishiliani. Ya ibada, ya bali ya tumu na istighfar, wanazoni kwa nabia ukaya, edopo muha nuru jawe, edoza gaza nuru ya ibada hiyo. Iyo mengo ni maize nukikao, eka uzifanya, zofuta makosa ikao luwafanya mengo ni mwaza nukika zofuta makosa wafanya kalmatu la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Waone satena ukawadoji kurubi ya haku unu usilamu. Umwanti wa Yasser Ali Asumani dhamana wa hezi wa nzaza ndege za enti zisababisha mkonti harmo mji wa Mitamihuli mjini wakahadhir madhamana mbali na mbali wa enti na nawahebavu ya Mitamihuli na dunge mele zaidi. Ihafla inu itanganya madhamana menji minhum demrumshe wahanda wa enti bibi ambari na madhamana wenji wa miji warenga funvu wasisindiri haku harumazi hazi jifanishi hao ili ubasa uwa enti. Yasser Ali, mduri jimla wa hezi wana za zandege, mutowe raa ya hae uhusu zenichaguzi zijao.
Letengwe la lelo kaltina fasirizi nji kautulo ukaya tika ujani informe zefamiza hangu wanzani wangu kati ya dere seherse waje hauka yunu parti ikau ngiyo nabiso rajema ngiyo nafaliki za ulela enzi emri ya itendea zefaliki za hae garizi enshi wangarizi wanao mwastima shababi leo zenrongo hizo pia zini tsongesa nije ni informe mana manu rongo tude mroenda harama parti wendu wake na kartiba shange bidu wanilie partiyo wanieze fikra hizo upare ya maraia uzeleze ata wanruwa zelewe donku ngamaminu kaya fikra ya hera iswa hei daula ya utaha uvadzima wa hei komori ya unesauka ukomori kautina devizi katide uvadzima wa hayo ngamone development zinzifa nshi hao ereji yaini pare maidunga eloteli juzira kazale bela saya neze pare mbali na bali harmo emasiwa izeloteli mbali na bali harmo emasiwa zanrugezo pia kazano fanyishia ne kakarja muhimilia ramshangiria komori jwe ya basawa doheshelezi za yauka hazizi nzizi fanyishia harmo ya jimla ya hensi zinu tiza sababisha ze haziza tulanziani wandu walo natama yauka ngazijo hutimu ili hensi ibasawuhe uhunda omu hazifizili na mengo miraru. Rienshi ya sauti ya Said Ibrahim. Wanashama wa himuvansa daraja elejera la bambao waonana ya huwaini humjini koni. Emadhumun duhanti emikonti ya hao ya huendese kampanya zinichaguzi kabil. Leto ingu litanabahishana wajau juu ya humuhimu wa ubarikisha unafasia na hifadhi ilie kampanya ndeleye harumaze sharia kawaida. Narishilie Ali Mahmud. Leto ingu la bambao. La lawa harma ya alliance ya mouvance presidentielle wa tsawwa wajwa onane omchini koni leo mjika ufief bavukolo fief la hetandida wa iranzi hali ili wandu wajwa fanyi mkonti wa ufikiri ze strategi de campagne ya lazimu wandu wajwa wazi balie wandu wa wasuli harma plan d'action ya he de campagne ya hatu maka trendela rendena uchi garcina tamani nji ne kandida wahat ez realisation ka o ne ze chantier yazi zandisa buti juvan ya kaya garjo fus sina kamgwenzi jakanza sujo kama ngam tore shaon kwa juvona ze natija osoni altuka. Le combat n'est pas gagné d'avance. Gardio Fanihaz est amené à la Zim. Gardio Himi, Hima, Rassi, Rema Milita. Il y a eu un objectif. Il y a eu un vote. Il y a eu un candidat. Azali Asmani, il y a eu un candidat. Humva unuo wanashama wa himuvansa daraja ya hemba chini ya jualohea wahanti ezika uzahwendisa wajau ya kampanya inu namna ula wananao ya ujitangarisha wa ikawa ya kampanya ngejubula vanu na ntihunchashi. Ame Jafar nguri unishio. Mpiti hatu ndo hunda zevati yende hamani. Hayana nukuru kufanya uzonti pia sha geladimu za jitihadi zonti pia zifanyiwa hunda zevati. Yabu hizo ngeladimu mionano, yabu ngeladimu mikonti, yabu ngeladimu fikira, ngeladimu tartibu zinjina mjoka harma voti, zuzi hana nungu zinji zafanya. Abengeye sisi, romukaya kartula tawakati. Ngarandisa uzi haza turanzile u, ili zitenzian zihazi hizo, ngarandisi uwe mazamana, wajuka uendisa zevoti zinu upandu wa hatu. Yani na inu kimanga, rikuwa hamba kandi direction of the campaign. Ramjoka na zintimbo na nyangu. Shasisi, muhimu ya hatu nebidu urihunda. Na hukunda hatu nebidu urifanyi hazi ya jitihadi hazi ya mvu. Iyo ni yoi, onasawaka ya kartula tawakati, ngarandisi uendisa ba. Sheika osha toifa asha dhaminishi wazenye chaguzi seni shiona na informanti yenu wazima na madhamana wajani buza siyasa na mawakala wae makandida wajoka huenda haruma zenye chaguzi. Harumu mahadisi wendelea nayo waka udhukuru enamna ya humjibaliyo ihifadhi inompangisho emagari hamu na saba waheze voti. Narudunge mzima mwengoni mwe madhamana. Mwakritasi mdolino yawe mwako ndio kondui. Kritasi hiyo ahlabu ya kitengo kikawaida ki siwi siyo sinanyi ukamkubali ukaya na mjofanya kampani ya haki ya usawa ya mastake
abagari ndikane fe iyo leo ili mwe demo yangalie kaka mbanu kwa kanga mfikiri ili badili na mfikiri uri yenjeze abo mna esia puza nga kundongo njoka masu naka yenjeza nga jimerubusa ya urejeza yo waluhunu nga zija wajua wana ese ya nga zija wanzoa jie direkte mause ni nga kwa servisa communication kao yu na swali abdala mwana nyasi yiklavo ndongoza hoyengeza harumiza barizo rahale dizi neofie jaja njoo kanje mazengeziwa ili jerekeze mbikao watu kufika undani ngambia kwa jamsinye mwapozeze sinye tulizahanyu waka mwafiki ina mna zaranziwa harumwae proje kao remwere ya Abas Mohamed ikawa hakarenge funvu harumwa monano wa informanti inu ajitamuka hena mna inu narumishilie Bano ba hejiti hadita wao utraduize zahamba hizo sur le terrain ukaya zistehidwa par les différents acteurs wa hizi habari zizimu itike wanduwa jawa mbabano sharia shamba wandu jawa saila dans la pratique wandugo na ziru wajina mimi tijo na tena upande wahe surtout upande wahe sécurité wanduwa tuje wandu ukayanga bo polisi na polisi haizi ndongo rizyo nao zenya katiza misozini ili wajo wa forme wandro lewo e delege nguanzo adunge ze e konvoa ajaha zihilwa numa besharia mbu habuliwa gabo na dole yansi ya vili na kawiyona idoshi nda irisahilishe sonsipia e kange jokiri konformoma ya hesharia lupande wa hema delege inurambo prefectoral e ka ze kondisyon gizo Rishinderi fanye wake komunal, ya sina 28 komun, ya yoshinde sahilishe haku u, paraporu ya he tandu, ya he teritwa nuranto kanza ya ikuvre. Olo yake wa prefectoral, shake komunal. Donk ya bo 28 au lieu de 7, a 8, wanjezi wa prefecture resama. Donk yopi ya lo renforce e transparence, ne efikasite ya he ula delege. Upande wa seda haonesa ya ukaya angela dhimuwa zehadha rizonti zirengwa haujipu kanisha na mashakili. Narumishili. Zezintansi zinzonti piange bidio wanduwa tire lesone za vira zike msomo. Ili ila expertise nasionali ya hatu ike reference maundu na zimbendele yao. Abo kajambo kakabati za tubira nae. Ata wajole mwanama rekonese ukasi iwa nadamu nga po zabira na nga po zabira ndo apando kando atire leso ne zabira na hii zitiridi zijirepete tiyatu lidaraja ya 54% na bavre masete deseo nga juvu kawanza hae intervention ila yonesa ukaya se leso elu plizardano ukarifanye eleksyon transparente enu jokunda ya hundi ukawe sayo karasu lidaraja iyo Avori toa balbala vansi juu, au kayenti nusi wa shashi. Walo si wa shashi karti na abdura yoka nusi kwa ndwa tovurana. Orisiko kahe nusi kwa tofanya sesion, lwenu kwa ndwa jikali, ungwa tukutua, ulangu fangoja au karti yapo. Wanama badala oni sazila, nyamdo jayu harumwe akor kadro ya 2016. Ikao, ika isinyewa entre la CENI et tous les candidats. Et à Corcadra 2016, là, et Kari Tsore Djeyu Haruma, il a ouyo, dans le Fikro Kaya, Ngejoto Wamengu, Menji, Kavana Kwa Souci, Hatata. Kavana Kwa Souci, dans le but, il y a Kaya, dans Hainam Zimadasi, Ngujo Kauka, Nadito Haruma Zijiri. Na tampaka na vano nzano tkufu nirikaza ukifu etangrifa habari ya makabla asumlani kabisa ndo mwishilizani bando izeheze mada bonesu la swana alibula kirasmi ya mfumo ntino harumale jumba la swana ala ya banda maji ya itandra ubalwa ya jumwa inu umkonti wako dhukuru enamna ya barikisha umjilano hadara jaheze la duwani izahele bara la Afrika izarabaki ya makatiano ndo mwishiriani mkamilishe bar na majinja mazakhiri wazima ni ORTC asanto Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit.
on est là que pour vous, chers abonnés. Suivez les journaux de nos confrères de l'ERTC depuis le Comore sur votre chaîne radio préférée Radio Boif. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.